Rwegesira Mkasa, mbunge wa Biharamuro, sasa aulize swali lake. Kwa miaka ya hivi karibuni, vifo vya Watanzania vinavyotokana na ajali za barabarani vimekuwa vingi na kuleta hisia kwamba hali hii ni janga la kitaifa. Je, ni takwimu zipi na mchanganuo wa matukio kuanzia mwaka 2013 hadi 15 kitaifa? Swali hili natolewa majibu na naibu waziri injinia Masauni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Rwegesira Mkasa, mbunge wa Biharamuro lenye sehemu ya nabii kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2013 zilitokezea ajali 23842 zilizosababisha vifo karibu 4200 na majeruhi 20689. Mwaka 2014 zilitokea ajali 14360 zilizosababisha vifo 3760 na majeruhi 14530. Na mwaka 2015 zilitokea ajali 8337 zilizosababisha vifo 3464 na majeruhi 9383. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa ambayo imeongoza kwa ajali kwa mwaka 2013 ni mikoa ya kipolisi ya Kinondoni ambayo ilikuwa na ajali 6589 na mkoa wa kipolisi wa Ilala ambao ulikuwa na ajali 3464 na mkoa ambao ilikuwa na ajali chache ilikuwa ni Simiyu ambao ni ajali 67 na Tanga ajali 96. Mwaka 2014 mikoa iliongoza kwa ajali ni mikoa ya kipolisi Kinondoni ambapo ajali zilikuwa ni 3086 na mkoa wa kipolisi wa Ilala ulifuata kwa kuwa na ajali 2516. Mikoa ambayo ilikuwa na ajali chache kwa mwaka huo ilikuwa ni Kagera ambayo ilikuwa na ajali 29 na Simiyu ajali ya 55. Mwaka 2015 ni mikoa ya kipolisi ya Ilala ajali 1431 na Temeke ajali 1420 ambayo ndio ilikuwa inaongoza kwa mwaka huo. Na mikoa ambayo ilikuwa na ajali chache kwa mwaka 2015 ni mkoa wa Rukwa ambao ulikuwa na ajali 153 pamoja na mkoa wa Arusha ambao ulikuwa na ajali 53. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo endelevu wa wazi uliopo wa kutoa takwimu za kupitia taarifa za mwaka za jeshi la polisi, police annual report, ambapo kila Mtanzania anaweza kupata taarifa hizo za ajali. Mheshimiwa Oscar, swali fupi la nyongeza. Asante mwenyekiti. Kwa kuwa idadi ya vifo 12,000 karibu vilivyosababishwa na ajali za barabarani kwa miaka hiyo mitatu naweza kulinganishwa na mauaji ya kimbali, mauaji ya haraiki. Na ajali 10,000 na majeruhi 44,000 ni sawasawa na kiwanda cha kutengeneza Watanzania kupata ulemavu wa viungo mbalimbali. Je, serikali inatueleza nini kuhusu kuja na suluhisho lenye mashiko la kutatua tatizo hili? Swali la pili, kwa kuwa ajali za barabarani za hasa za mabasi ya abiria zinashiriki sana kwenye kutengeneza vifo na majeruhi tena kwa kiwango kikubwa kwa mara moja, je, serikali ina mkakati gani pia kudhibiti ajali za barabarani zinazohusisha mabasi ya abiria? Naibu waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mkasa, mbunge wa Biharamuro, lenye sehemu mbili kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa na mipango mbalimbali, mikakati mbalimbali ya muda mrefu na muda mfupi. Miongoni mwa wakati hiyo ni kama ifuatavyo. Kwanza, tunajaribu kutoa elimu kwa umma kupitia vipindi mbalimbali vya kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini pia jeshi la polisi kupitia askari usalama barabarani wamekuwa wakifanya doria za mara kwa mara na ukaguzi ili kuweza kubaini na kuwakamata wale ambao wanavunja sheria. Lakini pia kumekuwa na utaratibu wa kutumia zile kamera za tochi ambazo zinabaini wale ambao wanakiuka taratibu za usalama barabarani, ikiwemo kuongeza kiwango cha spidi zaidi ya kilichowekwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tumekuwa tukiangalia mchakato wa kuangalia utaratibu wa kutoa leseni vile vile ili kuridhisha kwamba kwa kushirikiana mamlaka nyingine kwamba watu wote ambao wanaendesha vyombo vya moto barabarani basi wawe ni ambao wana leseni zilizopo kisheria na sio hajazipata kinyemela. Lakini pia kuna utaratibu wa kuchukua hatua stahiki kwa wanaovunja sheria, lakini sio tu wale ambao waendesha vyombo hivi,
hata wasimamizi wa sheria hizi mara moja moja inapotokezea kutoka kulitia madoa ya jeshi la polisi, basi hatua zimekuwa zikichukuliwa dhidi yao. Lakini kumekuwa kuna mifumo ambayo tumejaribu kuanza nayo sasa hivi, mifumo ya matumizi ya point ambayo bado haijaanza, lakini hapo katika utaratibu mzuri nadhani muda sio mrefu sana tutaweza kutumia ili kuweza kufanya sasa watu waweze kuwa na hofu zaidi ya kuvunja sheria hizo za barabarani. Lakini pia kuna utaratibu wa tozo za papo kwa papo, na hii imesaidia sana vile vile kiasi fulani kudhibiti ajali hizo. Tuna utaratibu wa kutumia tehama vile vile kwa ajili ya kudhibiti ajali za barabarani. Lakini pia tuna mipango, mara alitaka mipango sasa hivi na baadaye, mipango ya kuweka matumizi ya kamera ambayo nayo vile vile ipo katika michakato, na ukaguzi wa lazima kwa magari yote. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mambo ambayo, hatua ambazo serikali imekuwa ikichukua kupitia jeshi la polisi kupitia kitengo cha polisi cha usalama barabarani kudhibiti hali ya ajali nchini. Na kwa sababu imepungua, na ndio maana ukiangalia kwenye takwimu ambazo zimesoma kwa swala msingi utakuta ajali za barabarani zimekuwa zikipungua mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Susan Limo, swala fupi la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na sababu ambazo Mheshimiwa Waziri amezizungumza, mimi naamini kabisa baadhi ya ajali, tena ajali nyingi sana, zinatokea kwa sababu ya kutokuwa na alama barabarani, pamoja pia na matuta makubwa sana. Tulishasema hapa bungeni matuta yawe na standard. Ni lini serikali itafanya matuta nchi nzima yawe ya standard ili kuepusha ajali ambazo sio za lazima? Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kudhibiti ajali barabarani ni swala ambalo ni mtambuka, linahusisha taasisi mbalimbali. Kwa mfano, swala ambalo Mheshimiwa Susan Limo amelizungumza ni la msingi, ambalo linahusisha kwa upande wa serikali, Wizara ya Ujenzi. Na ndio maana tukawa tuna mkakati kabambe wa kushirikisha wadau wote. Nadhani ni muda mwafaka utakapofikia tunaweza tukauanika mpango, na tupo katika hatua nzuri ambapo tuna mashirikiano mazuri na Sumatra, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS, TBS na shule za udereva, ili pamoja na polisi tunakaa pamoja ili tuweze kuwa na utatuzi wa kudumu wa matatizo ya ajali kwa kuunganisha nguvu za pamoja. Kwa hiyo ni mtoe tu wasiwasi kwamba mambo hayo tunayafanyia kazi, na wakati mwafaka utakapofika basi tutaweka hadharani.